sokawa amuru shesheni nyavu zenu ndani ya bahari na mkabuhe lakini wate walidungunika huku wakimwambia kwamba Bwana tumefanya usiku kucha lakini tumekosa kupata chochote lakini kwa sababu umenena Bwana tu tafanya hivyo Yesu kawa amuru shusheni nyavu zenu ndani ya bahari na mkabuhe lakini wote walinungunika huku wakimwambia kwamba Bwana tumefanya usiku kucha lakini tumekosa kupata chochote lakini kwa sababu umenena Bwana tu tafanya hivyo shusheni nyavu zenu shusheni ndani ya bahari mimi Bwana nimenena mkifanya hivyo mtafanikiwa enyi wa Kristo shusha nyavu zenu shusha ndani ya ulimwengu mkamue watu waje kwake Bwana wakapate uzima shusheni nyavu zenu shusha ndani ndani ya bahari mimi Bwana nimenena mkifanya hivyo mtafanikiwa enyi wa Kristo shusha nyavu zenu shusha ndani ya ulimwengu mkamue watu waje kwake Bwana wakapate uzima Na wakashanga Kwani waliweza kupata kushika samaki wengi Ikajaza mashuha Hapo ndipo waligundua ya kwamba huyu ni Yesu Mwalimu mkuu Akawaeleza mkinifuata mtakuwa wavuvi wa watu Wote wakazishusha nyavu zao ndani ya bahari Na wakashanga Kwani waliweza kupata kushika samaki wengi Ikajaza mashuha Hapo ndipo waligundua ya kwamba huyu ni Yesu Mwalimu mkuu Akawaeleza mkinifuata mtakuwa wavuvi wa watu Shusheni nyavu zenu shusheni ndani ya bahari Mimi Bwana nimenena mkifanya hivyo mtafanikiwa Shusha ndani ya ulimwengu Mkamue watu waje kwake Bwana wakapate uzima Shusheni nyavu zenu shusheni ndani ndani ya bahari Mimi Bwana nimenena mkifanya hivyo mtafanikiwa Enyi wa Kristo shusha nyavu zenu shusha ndani ya ulimwengu Tuwaje kwake Bwana wakapate uzima Shusheni nyavu zenu shusheni ndani ndani ya bahari Mimi Bwana nimenena mkifanya hivyo mtafanikiwa Enyi wa Kristo shusha nyavu zenu shusha ndani ya ulimwengu Mkamue watu waje kwake Bwana wakapate uzima Ndani ya ulimwengu Mkamue watu waje kwake Bwana wakapate uzima